kofi kidogo tukaribishe Bahati kidogo. Twende one two time. Wa, lego lego. Happy birthday, Jason from Bahati. Wapi kelele Bahati ndani ya tenta. Uzima kidogo DJ. Ngoja. Sipendi kufanya makosa nikataa kusema nimefanya. So imekuwa wapi kelele ndani ya Bahati ndani ya kenta. What are you driving to? Mero and I don't care. So it is kenta. Bahati has come and in Yungu. So, bila muziki, mabibi na mamwana, naomba tuwakaribishe timu yetu ya Kanairo, ile timu kubwa kabisa, ambayo imeweza kukaribia siku ya leo. Wewe ndaanza kusema wageni wetu wa Nairobi, karibuni sana. Choo zetu ziko, mali zetu ziko, kwa sababu sisi wote tuko sawa. Walioketi baadhi yetu ni mawakili, mawaziri, serikali, upinzani, hakuna upinzani. So as I usher in, Kefa, to move on with the program,